Premier League ya Kenya sasa mbali na zile gala awards. Kuna matransfers na ile. Junior League. Unajua watu wengi wapo wanafuatilia hiyo Ronaldo alienda, Lukaku alienda. Hapa home pia kuna matransfers. Kapiti jana ameenda huko na huko. Hansel Ochieng. Alitoka AFC. Mchiki ameenda kwa sababu naona amepigwa 2 years. Ni 2 years contract. Yaani ni kitu assured. Hiyo ndio kitu tunataka, yani vijana wako assured. Unaambiwa kuja piga kama ni 2 years, 3 years. Joseph Okoth amerudi Bandari. Alikuwa bado Bandari. Yeye alikuwa Bandari, amerudi Bandari kutoka KCB. Huyo ni keeper. Huyo ni goal keeper, na ni kitu fiti sana kuona player amerudi. Inamaanisha kuna ambition fulani pia na ile team. Na bado KCB tunaona walifanya fiti sasa kwa nini wanamwachilia msekao huyo. Eh. Kuna player mwingine ilikuwa ni Roger Souma, Western Steamer. Yeah. Anaelekea Tusker. Karibu transfers ni pigwa fiti na ni poa kuona ma players wakitoka one local team kwenda kwa another local team. Na maana league next time inaenda kuwa moto, ndio, na league inaanza tarehe